Tusalie katika masuala ya afya. Huduma za afya kwenye kaunti ya Taita Taveta zimelemazwa baada ya madaktari na wahudumu wa afya wengine kuanza mgomo wao leo. Hili linatokana na kutoelewana na serikali ya kaunti kuhusu malalamiko ya masuala ya malipo yao na vifaa vya kufanyia kazi na dawa. Julius Mariki na kina cha taarifa hiyo, wahudumu wa afya wameweza kusema kwamba watakongamana katika hospitali ya kaunti ndogo ya Mwatate na kufanya maandamano mjini Mwatate kuelekea kwa ofisi ya fedha katika makao makuu ya kaunti hiyo ya Taita Taveta. Ya wafanyikazi wa afya ambao hawezi kujilipia afya.